Tumesikia habari za Yesu. Unayojiuliza utatokaje ndani. Hiyo ndio sababu leo nakuja kwako na neno ya kwamba unaweza shinda majaribu. Je, jaribu ni nini? Jaribu ni hali ambayo inampata mtu ili kaweze kumuondoa katika azma yake, katika matarajio yake au katika ndoto yake. Na hasa kwa Wakristo inakuwa ya kwamba lolote unalokutana nalo linalokufanya ukaweze kukata tamaa, ukaweza kuacha imani yako, ukaweza kuona kama hauna haja ya kuendelea, ni jaribu. Ningependa tukaangalie kitabu cha Yakobo ambacho kinasema maneno machache kuhusu majaribu. Yakobo 1:13 inasema hivi. Tuanzie aya ya 12. Heri mtu asahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kitabu cha Yakobo kinatuambia mambo machache kuhusu majaribu. Wapendwa, leo tunapitia hali ngumu sana. Kwa Wakristo wengine, au tuseme kwa Wakristo wote, ni jaribu fulani. Jaribu la kututoa katika yale ambayo tumezoea na kuingia katika hali ambayo ni ngumu sana. Kwa hivyo, ni muhimu ya kwamba sisi kama Wakristo tukaweze kujua ni namna gani tunaweza kabiliana na majaribu. Ni namna gani tunaweza kujikinga na madhara ambayo yanaweza kuja kutokana na majaribu. Kwa hivyo, neno la Mungu linasema ya kwamba ni vizuri kustahimili. Ni vizuri kustahimili, yani ni vizuri ya kwamba ukae, utulie, ungoje na usikate tamaa wakati unapopitia majaribu. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu mtu akisha stahimili hupokea taji. Taji ni zawadi ya ushindi. Taji ni zawadi ya kwamba mtu ameshamaliza safari. Kwa hivyo anapokea ile ya kwamba ametajika, kwa wale ambao walivumilia, kwa wale ambao walisubiri, kwa wale ambao hawakukata tamaa mpaka pale mwisho. Sisi kama Wakristo inatupasa ya kwamba tujue ya kwamba Bwana hakutuokoa. Ukijua tabia ya Mungu, Mungu haanzi kitu ambacho hawezi kikamilisha. Mungu anapoanza kitu huwa ana makusudi ya kwamba akipeleke mpaka pale mwisho. Kwa hivyo majaribu yanapokuja katikati yako na Mungu, majaribu yanapokuja katikati yako na imani yako, majaribu yanapokuja ili ya kwamba ya kuvunja moyo usiweze kuendelea, basi ujue ya kwamba unapimwa kama kweli kabisa umemaanisha, unapimwa kama kweli kabisa unastahili kupokea taji. Ile taji inayokuja pale mwisho ni kwa sababu imuone yule mtu aliyevumilia mpaka pale mwisho. Biblia inasema kwamba mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Ninasema tabia ya Mungu ni kwamba anapoanzisha kitu huwa anakusudia ya kwamba aweze kukikamilisha. Wafilipi inasema yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ni mwaminifu ataikamilisha. Ndivyo hivyo hivyo katika kila jambo. Ikiwa ni kwa ndoa, Bwana aliyeanzisha ndoa husimamisha hiyo ndoa mpaka mwisho. Ikiwa Bwana amekuita katika wito wa utumishi, Bwana anayekuita katika utumishi anaweza kukutegemeza katika utumishi mpaka pale mwisho. Ikiwa Bwana amekuita kwa namna yoyote ile, sikia, kama ni Bwana aliyekuita. Unajua kuna watu wengine wanajiita
Wengine wanaitwa na watu, lakini kuna wale wanaoitwa na Mungu. Ikiwa umeitwa na Mungu, Mungu atakutegemeza. Mungu atasimama na wewe. Niseme kwanza tabia hii moja ya Mungu ya kwamba yeye anapoanzisha kitu anahakikisha amesimama na hicho kitu mpaka pale mwisho. Bwana aliposema na Musa ya kwamba nataka uende ukakomboe wana wangu kutoka Misri, hali haikuwa rahisi. Majaribu yalikuwa mengi. Lakini kitu kimoja ninamuona Musa akiwa nacho moyoni mwake ni kwamba Bwana aliyenitoa katika nchi ya Midiani, Bwana ambaye amenisukuma, Bwana ambaye ameniongoza mpaka leo mahali nimefika hapa, lazima ana mpango mzuri. Angalia hivi, anapofika kwa Farao, anapotupa fimbo yake chini inakuwa nyoka, na pia na waganga wanakuja wanatupa fimbo zao zinakuwa nyoka. Jaribu, yani mpaka Musa inawezekana alijiuliza, Mungu mbona uliniambia nitupe fimbo yangu chini ikawa nyoka, na sasa mbona hata na waganga wametupa fimbo zao chini na zimekuwa nyoka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jaribu lile lilipoonekana ya kwamba nyoka za waganga nazo zimetokea, neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana akabadilisha zile ile nyoka ya Musa kuwa na uwezo wa kumeza nyoka za waganga. Unaona? Kulikuwa na jaribu. Nyoka za waganga zikatokea. Jaribu. Na kwenda pale hivi Farao anakuwa na moyo mgumu, lakini ninachojitia moyo asubuhi ya leo, ninapojitia moyo kama muumini, kama Mkristo, ni kwamba lile jaribu lilipotoka kulikuwa na njia ya kutokea. Hata sisi leo ikiwa jaribu litakuja la aina yoyote ile, kuna njia ya kutokea. Usivunjike moyo. Inua macho yako, tazama, tafuta, angalia ni kwamba ni nini ambacho Bwana ameandaa kwa ajili yako, kwa sababu hakuna jaribu ambalo Bwana hana njia ya kutokea. Bwana ni mwaminifu. Wamefika kwa bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu kuna maji na kuna maadui nyuma. Lakini lile jaribu, Musa alipoinua macho yake na kumwangalia Mungu, Bwana alimwambia, kwa nini unanililia? Songa mbele. Na waliposonga mbele njia ikapatikana, wakapita kwa bahari salama. Unaona? Jaribu kwanza lilionekana kama hakuna njia kabisa. Lakini kwa neema ya Mungu kuna njia iliyotokea. Kuna njia iliyoonekana hata mahali ambapo hapakuwepo na njia. Kihistoria, Musa ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupita katikati ya maji. Sasa kule kupita katikati ya maji ni kama wewe na hali hiyo yako ambayo ni ya kihistoria, ambayo haijawahi kuwepo, labda hujawahi kutana na hali kama hiyo katika maisha yako. Lakini amini Mungu anayetengeneza njia pasipo na njia. Hata asubuhi ya leo Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia pasipo na njia. Na yeye ni mwaminifu, hawezi anzisha kitu akakiachia njiani. Kama Mungu alivyokusudia kwamba wana wa Israeli mpaka wairithi ile nchi, hata pamoja na kwamba Musa alifika sehemu miaka 40 akiwa jangwani, Musa akapitia mambo mengi, mwishowe akafa hapo jangwani, lakini lile andiko ambalo aliliambia Abrahamu ya kwamba mimi nitakupatia wewe na uzao wako nchi hii ambayo umeiona mbele yako, bado Mungu alikuwa mwaminifu, alishikilia mpaka pale mwisho. Anamuinua Yoshua, anahakikisha kwamba wana wa Israeli wameingia katika nchi ya maziwa na asali kama alivyosema. Ndipo hivyo ilivyo kwetu leo. Zile ahadi ambazo Bwana ameziahidi kwetu, tunapitia changamoto nyingi, tunakutana na mambo mengi, na hata katika mambo haya yote bado Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Jitie moyo asubuhi ya leo mpendwa, wakati unapopitia mambo mengi. Unajua wakati mwingine tunaweza kukaa katika hali ya kushangaa, kwa nini Mungu anaruhusu mambo kutupata sisi. Mpendwa, ikiwa huwezi pitia kupimwa, ikiwa kazi yako haiwezi kupimwa, hauwezi dhibitika. Kama vile dhahabu inavyopimwa, hata wewe lazima. Tabia yako inajulikana sana. Asili yako inaeleweka sana wakati uko katika jaribu. Ninasema hivi, unawezaje kujua kama nyumba inanyesha kama mvua hainyeshi? Huwezi. Kama vile unataka ujue kama kweli barabara ni ngumu wakati mvua imenyesha,
kanyaga barabara wakati mvua inanyesha. Na ikiwa unataka kujua kama nyumba inanyesha, ngoja mvua inyeshe. Sasa ukiwa ndani ukiangalia maji yakidondoka, sasa utajua inafanya nini? Inanyesha. Na majaribu ndivyo ilivyo. Ikiwa kweli mtu atabaki mwaminifu, ni wakati ambapo hata jaribu linapokuja anasimama. Watu ambao wanakaa tu ni kama hakuna kitu kinaharibika, hakuna chochote kinachoendelea, mpendwa, ni kwamba yeye hajielewi anatoka wapi, anaelekea wapi. Lakini sisi kama kanisa, majaribu ndicho chakula chetu. Jitunze nafsi yako. Paulo anasema kwa kanisa la Efeso, wale watu ambao walikuwa wameachwa katika kanisa la Efeso, ya kwamba jichunge nafsi yako na wale kondoo ambao nimekuachia. Sasa hata sisi kama Wakristo inatupasa kwamba tukajichunge nafsi zetu, kwa sababu hatujaokolewa leo tuje kufia hapa. Jangwani ndio tutapita, lakini sisi sio wajangwani. Tutakutana na bahari ndio, lakini sio bahari ya kutumaliza. Tutakutana na hali ngumu, lakini hizo hali ngumu sio kwamba zije zikatumalize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kama kanisa tuelewe ya kwamba wakati neno la Mungu linasema ya kwamba mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Hakuna uovu ndani ya Mungu. Na pia Mungu hawezi kukuingiza kwa maovu. Mungu hawezi. Uwezi ukasema ya kwamba leo nimejipata kwa usherati kwa sababu Mungu aliruhusu. Hamna. Nimejipata kwa waganga kwa sababu Mungu aliruhusu. Hamna. Biblia inasema hivi, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Tuna hali ndani yetu ambazo huwa zinainuka za asili ya kimwili, asili ya sisi kama wanadamu. Unakuta kwamba kuna mambo ambayo huinuka ndani ya watu, na haya mambo ndio husababisha watu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ikiwa mtu anapenda chakula, majaribu yake atakuja kwa chakula. Atataka aibe, atataka akule sana. Ikiwa mtu yani ana hamu ya kwamba awe na mali nyingi, utakuta anajaribiwa na wizi. Lakini mtu akiridhika na yale mambo ambayo Mungu amembariki nayo, mtu akiridhika na yale mambo ambayo Bwana amempatia, basi unakuta ya kwamba mtu kama huyo anaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba jamani, majaribu yaliyopo leo hayadumu milele. Lile jambo ambalo unapitia leo halidumu milele. Kwa sasa hivi kama taifa tunapitia hali ngumu ya janga hili la corona. Unajua watu wasidhani ya kwamba jaribu tulilo nalo ni la corona peke yake. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13 nasema hivi, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na vile jaribu, atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu linalosema ni kwamba tuna majaribu. Mimi nina majaribu yangu na wewe una majaribu yako. Lakini neno la Mungu linasema hivi, hakuna jaribu lililotupata sisi isipokuwa lile ambalo limewapata na wengine. Ikiwa ni jaribu la njaa, ikiwa ni jaribu la aibu, ikiwa ni jaribu la kukataliwa, ikiwa ni jaribu la aina yoyote, nataka nikuambie mpendwa, wewe jielewe ya kwamba usikae kujihurumia na kujiuliza why me God? Kwa nini mimi Mungu ninapitia mambo kama haya? Wakati mwingine unakaa tu na huzunika, unakaa ni kama moyo wako umenyong'onyea kwa sababu wewe hujielewi. Na kweli kabisa Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo unapitia mafundisho, unaweza usielewe ni kwa nini Mungu anaruhusu mambo ya kupate. That time
Wakati unapopitia hali ngumu, huwezi ukajua ni kwa nini Mungu anaruhusu upitie yale. Lakini jambo la kutia moyo ni kwamba lile jaribu unalopitia, wengine wameshapitia wakashinda. Na wewe pia inakupasa ya kwamba ushinde. Ninakumbuka vile ambavyo Mungu alimwambia Kaini ya kwamba ninaona dhambi imekaribia mlangoni mwako, lakini angalia usishindwe na dhambi. Wakati huo Kaini moyoni mwake, unajua Mungu anaweza kuona mawazo yetu kutoka mbali, kama kitabu cha Zaburi kinavyosema. Kwa hivyo ni kwamba Mungu akaona mawazo ya Kaini, ya kwamba Kaini anapanga kuua ndugu yake. Mungu akamzuia, akamuonya, kama vile hata wewe Mungu kabla kitu kikutokea anakuonya, anakusungumzia na kukuonesha kwamba kuna hatari katika hili jambo, kuna hatari ya kufanya hiki ambacho unafanya. Lakini Kaini akaona ni kama tu lazima atimize alichokusudia moyoni mwake, na kweli kabisa akamuua ndugu yake. Ila sasa kwa kumuua ndugu yake hakufaidi. Unajua wakati ambapo amemuua kwa sababu ndugu yake sadaka yake imekubalika, yeye hiyo sadaka kule kukubalika hakukuwahi andikwa kwa ajili ya Kaini. Mungu akamuuliza Kaini ya kwamba mbona basi wewe ulikuwa na nafasi ya kutenda wema, mbona haukutenda wema? Unajua kitu unachoweza kufanya ni kwamba unaweza badilisha yale mambo ambayo yanaonekana ni kama ni mabaya, unaweza kuyageuza yakawa mazuri. Wakati ambapo unajielewa ya kwamba wewe una nafasi, Bwana anapokuonya huwa ameona ya kwamba kuna hatari pale mbele. Lakini unaposikia sauti ya Mungu ya kukuonya unapona. Usiposikia na kutii na kufanya mambo yako mwenyewe, basi unaangamia. Sauli ameangamia kwa namna hiyo, baada ya kwamba Bwana amemwambia ya kwamba nenda ukaangamize kabisa. Lakini wakati anapoenda kuangamiza wale adui, anakutana na mfalme Agagi, anamtunza. Anakutana na kondoo wanono wanono, anawatunza. Sasa akakosa kusikia yale mausia ya Mungu ya kwamba nenda ukaangamize kabisa. Nasema hivi, hata sisi kama kanisa, ikiwa maisha yetu yatakaa salama, ni wakati ambapo tutaelewa ya kwamba jaribu ni la kila mtu. Majaribu huwapata watu. Na haya majaribu hayaji ya kwamba yaweze kutuangamiza, hayaji ya kwamba yaweze siaga kabisa, lakini yanakuja ili yaweze kutuandaa, yaweze kuandaa tabia yetu, yaweze kuandaa imani yetu, yaweze kunoa na kukuza pia imani yetu. Wakati mtu anapokuwa huwa yeye pia anapata majaribu. Kwa mfano, mtoto akiwa mtoto kabisa anakunywa maziwa maji, lakini jinsi anavyokuwa, kwa sababu viungo vyake lazima navyo viwekwe katika mazoezi, unakuta hata kwa kukula inabidi ya kwamba pia aongezewe chakula kingine tofauti. Anaanza kukula labda paipai, yale matunda ambayo ni laini laini hivi, anaongezeka mpaka inafika sehemu ameota meno na anaswaga nyama sawa sawa. Anakula ugali vizuri. Kwa nini? Kwa sababu sasa mtoto amekua, amefikia kiwango ambacho sasa anaweza kula chakula kigumu. Ndivyo hivyo Mungu anavyofanya. Maana sisi japo kweli majaribu yatakuwepo, kila mmoja wetu hujaribiwa kulingana na neema yake, hujaribiwa kulingana na uwezo wake, hujaribiwa kulingana na jinsi Mungu amemuona ya kwamba huyu, hili litamkuza, hili litamuongeza, hili litamboresha. Tabia yako iboreke, imani yako iboreke, msimamo wako uboreke. Ni wakati ambapo wewe utasikiliza sauti ya Mungu anapokuelekeza na kukufundisha katika lile jaribu. Kila jaribu lina mafundisho, lina masomo ambayo unatakana kwamba ukaige pale. Mpendwa, chukua jukumu la kustahimili, chukua jukumu la kumtegemea Mungu, chukua jukumu la kuhakikisha ya kwamba majaribu hayakuweki chini. Bwana Yesu asifiwe. Na kufikia hapa, nataka kusema ya kwamba tusimame na kwa imani, tusimame kwa kumtegemea Mungu, tusimame kwa kuamini ya kwamba kweli lile jaribu ambalo tunapitia halikuwa la kutumaliza. Ngoja nikwambie hivi. Unaweza kuanguka jaribu. Maana pia kama vile wale walivyojaribiwa
wewe si wa kwanza. Pia wale walioanguka unaweza usiwe wa mwisho. Japo neno la Mungu linasema Waebrania ya kwamba ni vizuri kujua ya kwamba hata ukianguka wewe haimaanishi ya kwamba hakuna walioshinda. Maana Biblia inasema hivi, Waebrania 12:1 inasema hivi. Basi na sisi pia kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Kila mmoja wetu tuna yale mambo ambayo yamewekwa mbele zetu. Wakati naona neno la Mungu linasema ya kwamba tuweke kando kila mzigo mzito, haimaanishi dhambi. Inamaanisha hali ambazo wewe unaweza kuona kwamba ni muhimu, alafu baadaye ukaona ya kwamba saa zingine you want to trade between the what you value and what you believe in. Yani ya kwamba unaona ya kwamba jambo hili siwezi kuachana na hili, na hapo hapo pia unasema ya kwamba imani yangu siiache. Sasa Biblia inasema kwamba mzigo mzito weka kando. Cha pili, na dhambi ile ikuzingayo. Ile dhambi sasa, maana kila mmoja wetu alitoka sehemu fulani. Kabla uokoke kuna sehemu ulitoka, na hiyo sehemu lazima ukusudie kuondoka hapo kabisa. Hiyo dhambi inayokuzinga pia ukaiweke kando, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tumezungukwa na wingu kubwa. Ukisoma mlango unaotangulia unaongea kuhusu mashujaa ambao pamoja na changamoto walizopitia walisimama. Ibrahimu alisimama, Musa alisimama, Gideoni alisimama, Baraka alisimama. Watu wengi wametajwa katika mlango wa 11, ikiashiria ya kwamba hata wewe leo unaweza kusimama. Kwa hivyo Mungu awabariki. Simama katika imani, uwe dhabiti, ukusudie kumaliza safari. Kama vile Paulo alivyosema ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vyema. Alipitia majaribu, imani nimeilinda, na mwendo nimeumaliza. Sasa ninangojea taji. Usipige vita vilivyo vyema na ukapoteza imani. Usipige vita vilivyo vyema ukalinda imani lakini mwendo usiumalize. Lazima umalize mwendo ili ya kwamba sasa pale mwisho unapopokea taji kweli useme nimemaliza safari. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.